anakwenda kwa jina la Cristiano Ronaldo. Mechi zote za klabingwa msimu huu msikilizaji anatikisha wavu. Young Boys wanamtambua katika kundi hili. Real wanamjua katika kundi hili. Atalanta wanamfahamu mkondo wa kwanza alifunga goli. Atalanta wanamfahamu akiwa Juventus magoli ameyafunga papa hapa. Leo hii msikilizaji kwenye dakika 4 za ziada kama ilivyokuwa mkondo wa kwanza, Cristiano Ronaldo anawafanya malaika wanatabasamu wakishangilia Man United. Kama alivyobashiri mwenzangu Steven Mkangai, alihitajia first half draw aondoke na 70,000. Hivi tunavyozungumza msikilizaji, Cristiano Ronaldo anaifanya United wahed, Atalanta wahed. Mambo ni sawa kama sahani na kawa. Na muangalia mkufunzi wa Atalanta, mzee wa kazi, anakwenda la jina Gasperano, ananikumbusha Amope. Amope amekwenda mazishi, rafiki yake amempoteza baba mzazi, na huyu babake alikuwa ni mtu tajiri sana. Watoto wanaanza kupigania mali msikilizaji. Amope anaporudi kwake hataki apigane na ndugu zake, anamuona babake pia ni mzee, anamwambia baba, huko tulikotoka wamepigania mali, ni vizuri uandike urithi, mambo yatakuwaje ukiondoka duniani. Babake Amope anamwambia, usijali mwanangu, nina miaka 150 lakini bado nipo. Ambiwa msikilizaji, ujana ni kama moshi, uzee ni dhahabu. Wakati mwenzangu Steven anamsengenya hapa Cristiano, nami Hasani namwambia vivi hivi ndivyo alivyofanya dhidi ya Villarreal. Uzee ni dhahabu msikilizaji, kafunga goli kubwa dhidi ya Young Boys. Hakuna mechi hajafunga goli klabu bingwa msimu huu. Akapachika la ushindi dhidi ya Villarreal dakika za jioni na kuvua jezi. Leo hii msikilizaji, toke mzongomza, Cristiano Ronaldo acha lile goli alolifunga weekend, goli la kwanza dhidi ya Spurs. Hapa amenyumbuka msikilizaji, akaweka chini mpira kimo changedere msikilizaji. Cristiano Ronaldo miongoni mwa nyota zinazotamba duniani, miongoni mwambala mwezi katika malimwengu ya kabumbu. Na goli linachunguzwa sijui ni kwa nini na VAR. Ni kama palikuwepo na sukuma. That's a clean goal for. Na labda nasa ile mkono na nawa ya mkono msikilizaji. Lakini alifunga goli kubwa sana. Acha lile alofunga dhidi ya Spurs. Acha lile alofunga dhidi ya Villarreal. Inasabiwa. Goli check is over msikilizaji. Cristiano Ronaldo anairegesha Man United mchezoni. Zapata akifunga, Ronaldo anafungua msikilizaji. Alifunga dakika za ziada, dakika za majeruhi kipindi cha kwanza. Ukupigao ndio kufunzao Atalanta wakusikia. Anapachika tena goli baada ya kuongezwa dakika 5. Cristiano Ronaldo anaendelea kumnusuru Ole Gunnar. Hapa msikilizaji, tuambizane ukweli. Amope amekuwa akimtongoza Njeri. Ameamua ni kumuoa Njeri. Njeri amempeleka kwao msikilizaji Amope. Amope amekwenda kutana na babake Njeri. Babake akija kutoka boardroom kwenye utambulisho, Amope anamwangalia babake Njeri. Ni yule mzee ambaye jana yake walikuwa getumbe kila mtu akiwa na wake.